Rigathi Gachieda. Lazima ungeitana Gachieda. Mimi namuitanga Rigathi Gachafua. Jesus. 70 years old man. Simutulie tu na mtumie tu hapa headache. Sasa mbona unamuitanga hivyo? Juu mdomo yake ikitoa kitu ni chafu. Hata hiyo ongea kitu safi. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Kwani niko jingine? Gashagwa and Kidhure Kindiki. Mtaanza na Gashagwa. Warning. Wewe ndio unatulimika na William Samoei Ruto. Ni nini mnajisumbuanga sana kwa watu? Ya pili Kidhure Kindiki. Ukijaribu kuintimidate mwananchi kwa ile list baba taundo watu kwenda ICC, tutaanza na Gachieda na Kindiki. Mwizi wa Sugoi ndio atawafuata. Jesus is Lord. Funke. Wewe unasema ati unafanya maandamano kuuliza haki yako. Hii mambo ya kuharibu mali ya watu, sasa hiyo ni haki gani wewe unatafuta? Sasa nimeona anasema atakuwa Monday, Tuesday na Wednesday. Wanataka kuua watu gapi kila siku ndio watosheke? Bwana, tunataka maandamano ya kila siku Raila, na unisikie. Unajua saa nyingine na kasirikanga, siku moja nitakukaribia nitakupea nyaunyo. Wenda mbali sana wewe, mjinga sana. Nataka maandamano ya kila siku Raila. Ati unasemaje? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday, paka Sunday. Guy, anyway. Mheshimiwa Rais, ndio ufanye decision kali kali, piga tochi mbili hata kama ni ya mvinyo. Wewe ni mjinga. Mjinga ni nani? Wewe ndio mjinga. Guy, anyway. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia. Shut up. Shh. My God, please. Tulimaliza mambo ya uchaguzi, si ndio? Kwani walikuwa wageni, si walikuwa Kenya hii wakati tulikuwa tunaendesha uchaguzi? Si uchaguzi iliisha? Kama wanataka uchaguzi ingine, wangoje. Kuna timetable ya uchaguzi. Saa hii ni nafasi ya kufanya kazi. Please let us not use the privileged positions we have been given and the respect that our people give us to dispel lies. Hiyo tuwachane naye. But you are an enemy of the Republic of Kenya and we will fight with you. It will not happen. Ile ambayo unafanya. Maneno ya kupigiana makelele muache. Fungua macho na ufikirie. Unakuja kupigia nani kelele hapa? Jameni. As we don't have the capacity